Awali ya yote nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu naye si mwingine bali ni Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake makubwa kwanza kuja na filamu maalum ambayo inaonyesha vivutio vya Tanzania, Tanzania The Royal Tour. Lakini chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tunashuhudia nchi ina amani na utulivu na hivi sasa tunapata wageni wengi sana watalii. Ninafurahi ninaposikia kwamba hii ni high season, lakini unapokutana na tour operators wanakuambia wamekuwa wakipata high season tangu takriban Januari, Februari, March, muda wote kwetu imekuwa ni amani, furaha, high season. Tunashukuru sana. Niendelee kuhakikishia Watanzania kwamba sekta ya utalii inaendelea vizuri sana na jioni ya leo tumepokea wageni wa kutosha kutoka Brazil wakiwa ni taasisi, makampuni ambao wanafanya kazi, shughuli za kuoperate masuala ya tour operators, na wao wamekuja kujifunza masuala mbalimbali katika nchi yetu. Watapata kuona vivutio na vile vile tutapata kushirikiana na tour operators wa Tanzania kuendelea kutuletea wageni mbalimbali. Tuseme tu kwa Tanzania tunawakaribisha watalii, tunawakaribisha wageni, tuna vivutio vingi sana vya kutosha. Chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, yajayo ni neema tele. Na hongereni sana wadau wetu wa utalii, mko vizuri sana. Utalii unaleta ajira, utalii unatangaza nchi, utalii una faida nyingi za kiuchumi, za kijamii, za kidiplomasia. Na leo hii jioni ya leo tuko na balozi wetu Profesa Kilangi, ametoka moja kwa moja kutoka Brazil kuja na ugeni huu muhimu kabisa hapa kuwaleta tour operators waone vivutio vya Tanzania na baadaye tuendelee kuimarisha mashirikiano ambayo tunayo.